Ted. Kwa nini mnapiga madem na nyinyi ni machali? Unajua madem hawapigagwi. Na nyinyi mlipigwa, kwa nini mlipigwa kwanza? Siko naenda kuangalia train, sababu kutoka kupiga habari. Waliwapiga habari kwa nini? Ah, ndio alianza, si ndio? Unaona nani anasema ukweli? Anasema nyinyi ndio mlianza uchokozi. Unaona, kwa hivyo madem akawapiga. Kwa hivyo msiwachape juu nyinyi ndio mlianza uchoko. Sawa? Msiweke wanted. Hata si poa. Si ndio? Si poa. Sawa, lakini mko poa. Hi. How are you doing? Yes, you. Kizungu ngori. Anyway, wasee, karibuni to my hood. Leo tuko mtani kwa sababu nataka kuget maoni ya story na finance bill na hizi story na taxes. Na nataka kujua huku kwetu seti. Seti, Riruta Satellite, Dagoretti South. Mi nataka kujua kama fire mama Jahmby kinakurambia wapi.